Waziri mkuu wa zamani wa Pakistani Imran Khan anaendelea kupata nafuu hospitalini baada ya jaribio la mauaji ambalo lilimwacha na jeraha la risasi mguuni. Shambulio dhidi ya msafara wake ambalo linaonekana kufanywa na mtu aliyejihami kwa bunduki lilimuua mtu mmoja na kuwajeruhi takriban wengine 10 na hivyo kuibua kwa kiasi kikubwa mizozo ya kisiasa iliyokumba nchi hiyo tangu kuondolewa madarakani kwa Khan mwezi Aprili. Nyota huyo wa zamani wa kimataifa wa cricket mwenye umri wa miaka 70 amekuwa akiongoza msafara wa maelfu ya watu wa kampeni tangu wiki iliyopita kutoka Lahore hadi mji mkuu Islamabad aliposhambuliwa. Viongozi kadhaa wa chama cha Pakistan Tehreek Insaf PTI wamelaumu serikali kwa jaribio hilo la mauaji, jambo ambalo mamlaka imekanusha. Pakistan itateseka ikiwa tukio kama lolote lilotokea jana litaendelea kutokea. Tunataka Pakistan ifanikiwe. Tukio hili linasababisha machafuko na machafuko. Ilivunja mioyo yetu, kwani tuna matumaini mustakabali mzuri wa Pakistan na amani kutawala. Masuala yanapaswa kutatuliwa kisiasa. Kwa sasa lori la kampeni la Khan limekuwa eneo la uhalifu, limezingirwa na kulindwa na makomando, huku wataalamu wa uchunguzi wakichana eneo hilo. Usiku kucha maelfu ya wafuasi wa Khan walikusanyika kwa ajili ya kutazama, wengi wakipeperusha mabango ya sherehe. Pakistan imekuwa ikipambana na wanamgambo wa Kiislamu kwa miongo kadhaa na wanasiasa mara nyingi wanalengwa na majaribio ya mauaji. Shambulio hilo dhidi ya Khan lilikuwa na mwangu wa mauaji ya mwaka 2007 ya waziri mkuu mwingine wa zamani Benazir Bhutto, ambaye alifariki dunia wakati bomu kubwa lilipolipuka karibu na gari lake alipokuwa akiwasalimia wafuasi wake katika mji wa Rawalpindi, huku akisimama kwenye sehemu ya paa. Hii ilikuwa tukio la kusikitisha. Yeye ni kiongozi wetu, kiongozi mkuu wa Pakistan, kiongozi pekee wa kweli tuliye naye nchini Pakistan. Wala hatokuja yeyote wa hadhi yake siku zijazo. Tutakuwa na uhuru wa kweli, na asipokuwepo sisi tutabaki kuwa watumwa. Khan aliondolewa madarakani mwezi wa Aprili kwa kura ya kutokuwa na imani naye baada ya baadhi ya washirika wake wa muungano kuasi, lakini anaungwa mkono sana katika nchi hiyo ya Asia Kusini. Khan alipigiwa kura kuwa madarakani mwaka 2018 katika jukwaa la kupinga ufisadi wa wapiga kura waliochoshwa na siasa za ukoo, lakini ushughulikiaji wake mbaya wa uchumi na kugombana na mwanajeshi anayeshutumiwa kusaidia kuinuka kulihitimisha hatima yake. Tangu wakati huo amekuwa kitukana dhidi ya kuanzishwa na serikali ya waziri mkuu Shehbaz Sharif, ambaye anasema iliwekwa kwa Pakistani na njama iliyohusisha Marekani. Khan amewaambia mara kwa mara wafuasi wake kuwa yupo tayari kufa kwa ajili ya nchi, na wasaidizi wameonya kuwa muda mrefu juu ya vitisho ambavyo havijawekwa wazi dhidi ya maisha yake. Shambulio hilo lilizua shutuma za kimataifa, ikiwa ni pamoja na Marekani ambayo ilikuwa na uhusiano usio na utulivu na Khan alipokuwa madarakani. Asia Gamba, Mwanzo TV.